Shekhe Karume wa kule Zanzibar na Mwalimu Nyerere. Walipomaliza akaja Mzee Mwinyi akaendelea kutengeneza mkeka. Akatoka Mzee Mwinyi akaja Mzee Mkapa akaendelea kutengeneza mkeka. Akaja Mzee Jakaya Kikwete na akaja Mzee Magufuli. Na sasa anakuja Dr. Samia anaendelea kutengeneza mkeka. Tuombe Mheshimiwa Rais asiwaonee haya wanaocheza na ukindu. Asiwaonee haya wanaocheza na ukiri. Hatuwezi sisi tukawa tunafuma wengine kazi yao wanafumua. Hatuwezi kujenga taifa la namna hiyo. Kama nilivyosema, ndugu zetu hawa hawana shukurani. Wako wengine walikimbia nchi hapa. Wako wengine hali zao zilikuwa mbaya, tunawajua. Kichwa kizima, hata ile ndao nyeusi walikuwa hawalevi, walipotoka wakawa wanaweka. Hatuwezi kuonea haya. Sisi tunashukurani. Sisi wanatanga tunashukurani. Watu hawa hawana shukurani, hawana jema. Naomba niwakumbushe warudi katika Biblia takatifu. Waraka wa Mtume Paulo kitabu cha Wakorintho 3:15 mpaka 16. Anasema kuweni na nyoyo zenye shukurani. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kuweni wenye shukurani. Surati Ibrahim kutoka kwenye Qur'ani takatifu, aya ya 7 inasema la inshakantu la azidanakum. Kuweni wenye kushukuru, kwa sababu mtakaposhukuru tutawaongezea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndio tunadili na watu ambao hawana shukurani. Unaweza ukawapa kile utakachokuwapa, lakini hawashukuru. Wafanyie wema utakavyowafanyia, hawatoshukuru. Sisi hapa ukanda wa Pwani na Zanzibar na kwingineko ni wapenzi wa mziki unaitwa taarab. Yuko msanii anaitwa Zuhura Shaaban wa kundi likuwalikiwa East African Melody. Anasema wabaya ni adau hawana wema, hawana wema wala shukurani. Wabaya kwe